وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. مزاوة كوكو إسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أن شكور من يزنه لكم تهي رحمة تمريت محمد صلى الله عليه وسلم تمكسنك وإلي ومنتوم محمد صلى الله عليه وسلم tume ambaye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume ambaye ni kipenzi cha umma, mtume ambaye ndiye ambaye mwalimu aliyetufundisha sisi ustaarabu wa kila aina. Tumekusanyika kwa ajili ya kumkumbuka na kutaja sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mkusanyiko wetu huu tuupatie faida, na faida iliyokuwa kubwa ni kukithirisha kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza na kuelekeza katika fadhaili za kumsalia huyu Bwana Mtume. Mtume anasema, man salla alayya salatan, mwenye kunitakia rehma mimi mara moja, sallallahu biha ashara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtakia rehma mtu huyo mara kumi. Faakthiru min as-salati alayhi, zidisheni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni katika ibada zilizokuwa nyepesi kabisa, lakini zenye malipo makubwa ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, vikazi kama hivi ni vikazi vya kuvikimbilia sana. Vikazi kama hivi tulivyokaa ni vikazi vya kukimbilia sana, kwa sababu hapa tulipokaa na tumekaa na wazee wetu na mashehe zetu na Sheikh Mahmud, hatupotezi muda. Wanawazuoni wanaelekeza kwamba kuna duniani kuna pepo za aina mbili, yani kuna pepo mbili duniani. Pepo ya kwanza katika dunia unaipata Madinatul Munawwara, katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, ma baina baiti wa mimbari raudhatu min riyadhi janna, yani kati ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimbari yake, tunasoma Qurani, tunakaa tunamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni vikazi vya peponi. Hapa tulipo, malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala wamezitangaza bala zao kwetu, wanatutakia rehema kwa Allah subhanahu wa taala. Haya ni mafundisho ya dini yetu, na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laiti kama watu wangejua umuhimu wa vikazi kama hivi, wasingeacha kuhudhuria sehemu kama hizi. Lakini sehemu kama hizi, kwa vile ni sehemu za heri, kwa vile ni sehemu ambazo ndani yake Iblisi huwa hana wakimbiza kimbiza tu watu wasihudhurie katika kazi kama hivi. Lakini bila aksi, laiti kama ingekuwa inapigwa ngoma ya aina fulani, ungeona jinsi watu wanapokimbizana. Tena watu wengine wanaitafuta sauti kutoka maili nyingi kabisa. Hii yote ni kwa sababu kwamba ile ahadi aliyoichukua Iblisi katika kuwapoteza wanadamu wanaitekeleza.
kuelekeza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama tulivyotangulia kusema, yeye ni mwalimu, ametuwafikisha na anaendelea kutuwafikisha kuhudhuria katika hadhara kama hizi. Na mashehe huwa wakizungumza sana, wanazungumza sana kumzungumza huyu bwana Mtume. Sasa mimi na wewe tuwe ni mabalozi wema, tuwe ni mabalozi wazuri katika kumtangaza bwana Mtume. Na tutakuwa vipi mabalozi wazuri? Tutakuwa vipi mabalozi wazuri? Tunatakiwa tushikamane na yale ambayo Mtume amekuja nayo. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yani tujitahidi, ukienda katika hadhara ukisikia Mtume amesema kitu fulani, basi kile kitu kichukue, kisha nenda nyumbani kakifanyie practice. Lakini si tu kukifanyia practice, wafundishe ahlubaiti wako. Si watu ahlubaiti wako tu, wafundishe jirani zako, waeleze Mtume alikuwaje, leo nilisoma hivi, kuhusiana na Mtume, nani natakiwa kuishi katika tabia hizo. Nimalize maneno yangu katika moja ya hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatufundisha upendo, Mtume anatufundisha kupendana. Waislamu tupendane sisi kwa sisi, lakini upendo huu usiishie tu sisi kwa sisi, hata wasiokuwa Waislamu tuwapende, kwa sababu zamani watu walisilimu kwa tabia njema za Waislamu, watu walisilimu kwa upendo wa Waislamu. Sasa wewe unataka pepo? Kama unataka pepo, pendeleo zako pepo. Mtume anasema hivi, anasema katika hadithi hii maanao, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka mpendelee ndugu yake lile jambo jema, lile jambo jema ambalo analolipenda ndani ya nini, ya nafsi yake. Hakuna katika sisi ambaye anataka kuingia motoni, wote tunataka kuingia peponi. Kama ni hivyo, tuishi kwa upendo, tuwapokize upendo katika jamii yetu. Hata wale wasiokuwa Waislamu waupende Uislamu kwa upendo na akhlaki njema na tabia njema za Waislamu. Nikomee hapo, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyoyasema yapende katika kifua cha msemaji na wasikilizaji. Mwenyezi Mungu alete taufiki katika haya tupate kuyafanyia kazi. Yeye Mwenyezi Mungu ni mweza, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya jambo likawa. Wallahu billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.